Safi kabisa bwana, mambo vipi mtu wa Mungu? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Sisi kazi yetu tulikuhakikishia kwamba hutopitwa na update yoyote ambayo inaweza kutokea maeneo ya Mavueni huku, especially kwa Pastor Ezekiel Oderu, au sio bwana? Sasa tukiachana na maandamano kwa siku ya jana na juzi, hivi leo nataka nikulete hapa Mavueni right now, mtu wa Mungu, kama vile unavyoweza kuona hapo kwenye TV yako, kama vile unavyoweza kuona hapo kwenye video yako, ni kwamba nipo ndani ya kanisa, nipo ndani ya chachi, mtu wa Mungu, nipo ndani ya chachi kwa ajili tu ya kukuchukulia yale matukio ambayo naweza kuyapata maeneo haya hapa hivi. Kama vile unavyoweza kuona hapo, watu wameweza kugadha, watu wameweza kufika hapo, watu wengi sana wapo ndani hapo, na ikumbuke kwamba hakuna service yoyote ambayo inaweza kuendelea kwa sasa hivi, isipokuwa tu mchana ndio kulikuwa kuna ile service ile ya kuombea familia, au sio bwana? Lakini kama vile unavyoweza kuona hapo, mtu wa Mungu, watu bado ni wengi tu, watu wamekuja hapa tofauti tofauti, watu wana mahitaji yao tofauti tofauti, sio lazima tukuwe na service. Wengine wamekuja hapa kwanza, wanaombaomba kwanza, kisha maliza waende kwenye sehemu zao za kulala, ili ifikapo siku ya kesho tena waweze kuamkia tena ibada na kuendelea na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usikuwa unashangaa, usikuwa unashtuka, unasema kwani imekuwaje, labda mbona watu wamegadha hivyo, mbona watu wamejaa sana hivyo, kwani kumeendaje? Ni kwamba tu watu hapa unaruhusiwa kufika anytime, muda wote ule unaotaka, vile unavyojisikia, kanisa lipo open anytime, hata kama hakuna pastor, hata kama hakuna ushers, watu mnaruhusiwa kugadha pamoja hapa hivi na kuomba pamoja ama na kushiriki kushirikiana hata kimawazo kwa namna moja ama nyingine, unaona bwana. Sasa kwa hivyo sio lazima tukuwe na service hapa, kama nilivyokuambia hapa, mtu wa Mungu, sasa hivi right now mimi nipo ndani hapa kuhakikisha kwamba ya nini, na kupatia matukio yote, kuhakikisha kwamba na kupea update zozote tu ambazo mimi napatana nazo hapa ndani, kwa sababu mtu wa Mungu, yani sauti ya wengi na kuaga ni sauti ya Mungu, na sisi New Life ni ministry ya watu wengi kibao. Kwa hivyo mimi kazi yangu, mimi sitoacha hata saa ipite kama sija kuonyesha matukio ambayo yanatokea pande hizi, au sio bwana? Sasa mtu wa Mungu, nakuomba kama bado uje subscribe, chukua nafasi yako hapo, share hapo chini kidogo, ili tuweze kupeleka injili kimataifa, au sio bwana? Sauti ya wengi, sauti ya Mungu, live from Mavueni. God bless you and take care.